Kwenye shida au kwenye changamoto kuna fursa. Siku ya leo nataka niongelee kuhusu janga la COVID-19 au virusi vya corona ambavyo vimekuja lakini pia vimeleta fursa na vimeleta ubunifu. Kwa jina naitwa Maimuna Kanyamala, ni mkurugenzi wa shirika la mikono yetu lililopo jijini Mwanza. Janga hili lilipoingia nchini Tanzania mwezi March 2020, mimi nilikuwa nahudhuria misiba ya wapendwa wangu. Pamoja na matangazo ya Wizara ya Afya kututaka tuvae barakoa, tunawe mikono kwa maji tiririka na sabuni, na kukaa umbali haikuwa rahisi. Kwa kweli janga hili limeleta vilio vingi, maumivu katika jamii, familia nyingi sana na taifa kwa ujumla. Sio tu kwetu sisi Tanzania, lakini janga hili limeleta vilio vingi duniani kote. Mimi binafsi, kutokana na matangazo ya wizara kwamba kwa wale wenye umri mkubwa wanakuwa kwenye hatari kubwa ya maambukizi, nami nikiwa kwenye umri huo, nilipata shida kubwa ya hofu na kukata tamaa kwamba kwa kweli gonjwa hili lililoingia ambalo halina dawa litaathiri watu wengi zaidi kama tulivyoelekezwa. Mimi na wafanyakazi wenzangu wa shirika la mikono yetu tunashiriki zaidi kwenye jamii kuwawezesha kina mama kiuchumi. Na janga hili lilisumbua sana haswa kina mama hawa kuweza kufanya kazi sokoni, kwa sababu hawakuwa na barakoa, hawakuwa na maji tiririka, na hawakuwa na sabuni, lakini pia kuwa na umbali unaostahili haikuwa jambo rahisi. Hivyo basi, kuona janga hili kama fursa kwa upande wa pili, tuliweza kuwasaidia kina mama kwa maana ya kuwafundisha ili waweze kutengeneza sabuni na pia wengine waweze kutengeneza barakoa. Na tulitafuta aina ambazo zinahitajika, tukawapa kina mama ili waweze kushona barakoa. Kwa hiyo kina mama hawa waliweza kujikinga wao binafsi, lakini pia waliweza kukinga jamii kwa ujumla, wakati huo na wao wakitengeneza pesa. Na hii haikuwa kwetu sisi tu, lakini kuna mashirika mengi waliona fursa hizo na taasisi nyingi tu. Kwa mfano, Muhimbili, wao tulisikia na kuona kwenye TV kwamba wanatengeneza majoho ambayo wanaweza kuvaa. Wao pia walitumia hiyo kama fursa, lakini pia kama ubunifu. Maana vinginevyo wangeweza kuagiza majoho ambayo tunaona kwa wengine kutoka nje. Lakini pia kuna taasisi mbalimbali ambazo zilihusika kwenye kushona barakoa. Taasisi kama Nimri wametoa mchanganyiko wa majani, miti na viungo mbalimbali ambavyo aidha unaweza ukajifukiza, kwa maana ukachemsha kwenye sufuria na baadaye kujifunika na kujifukiza, au ukachemsha na kunywa, ili mradi unafuata utaratibu. Kimataifa nao pia wanahangaika kutafuta dawa. Pamoja kwamba dawa hizo zitasaidia ugonjwa huu wa COVID-19, lakini watauza hizo dawa, hazitakuwa bure. Na ukiangalia kwa undani zaidi katika janga hili la COVID-19, pamekuwepo na ubunifu. Na ubunifu huu, kwa mfano, mwanzo kabisa tulianza kutumia vinawia mikono ambavyo vilikutaka ushike kwa mkono ili uweze kufungua. Lakini kadri siku zilivyoenda, tuliweza kuona ubunifu ambapo sasa unaweza kukanyaga, sabuni inatoka na maji yanatoka, na unaweza kunawa kwa usalama zaidi. Kwa hiyo nataka niunganishe pia kwamba kwenye shida kuna jenga fursa, lakini pia kuna jenga ubunifu. Hawa kina mama ambao tunawasaidia kuwezesha kiuchumi
Kwa kweli, kwa muda huo, waliweza kufanikiwa kuuza vile walivyovitengeneza na hivyo kubahatika kuingiza pesa, pamoja na kwamba pesa ilikuwa kitu cha pili, lakini afya kwanza. Lakini kwenye shida kuna fursa, na kina mama hawa wameweza kutengeneza pesa kutokana na shida ya COVID-19. Usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube, Rider TV Online, na kushare video zetu katika mitandao mingine ya kijamii, ikiwemo Twitter na Instagram.